mambo ya elimu katika Kenya hii tutilie maanani. Na tusikatae mfumo wa elimu wa CBC tafadhali. Ile tunahitaji na Mungu sasa akitujalia tuunde serikali, tunataka serikali iweke pesa kutosha kwa mambo ya elimu ya CBC. Niwaambie kwa nini CBC ni mzuri. CBC ni mzuri kwa sababu inafunza watoto kufanya kazi kwa mikono. Na mnajua tulikuwa tumeanza kuwa na shida, tuko na watoto wenye hata kufunga balbu nyumbani ilikuwa imekuwa shida. Wale sisi tuko mashambani, hata kufunga waya ya ng'ombe ilikuwa imekuwa shida. Kila mtoto alikuwa tu sasa anataka tu kuwa msafi na kuangalia TV na kushika tu simu na PlayStation. Lakini tangu hii CBC kuje, nini mnaonaje watoto wa nasari wa PP1? Si sasa wameanza kujifunza kufanya mambo hata kwa mikono. Hiyo ndio mfumo wa elimu inafanyika ulimwengu mzima. Nyinyi mmesikia mimi niko na program ambayo tunajaribu kupeleka wanafunzi kule Finland. Maneno ya nasi. Ndio hiyo mambo ya afya ikuwe bora huko ni CBC. Mtu akiingia college ya MTC huko, anafunzwa kwa hospitali from day one. Hakuna maneno ati shule huko huko, hospitali huko huko. Hiyo ni CBC. So CBC is a good program. Ile tunahitaji, hiyo gharama tu ya CBC isiwekelewe mzazi. Serikali iweze kubeba hiyo gharama ya CBC. Sina mna hiyo. It is the best program. Na baadaye mtaona taifa na Kenya itaenda mbele haraka haraka kwa sababu tutakuwa na watu innovators ambao wanaanzisha mambo itatupeleka mbele. Kwa hivyo tuunge huyo mkono maneno ya CBC na tusupport maneno ya elimu. Na wale watoto wetu wote ambao wamemaliza shule, wale juzi walitoka form 4. Kuna wale wamefusu kwenda vyuo vikuu, kuna wale wengine wajaenda vyuo vikuu. Mimi nataka kuwaomba wale wajaenda vyuo vikuu hakikisha wamejiunga na vyuo vya teknolojia. Na katika kaunti hii Mungu ametubariki. Tuko na Eldoret Polytechnic, tuko na RVTTI, tuko na Koshin TTI, tuko na TTI kule Kikabos, tuko na TTI Moiben, tuko na TTI Ziwa, tuko na TTI ingine Tarbo, na tuko na VTC zetu za kaunti 12. Wacha vijana hawa watafute ujuzi. Kwa sababu hapo ndio Kenya na ulimwengu inaelekea. Wale wako na ujuzi na wale wako na teknolojia. Kwa hivyo tusiruhusu watoto wetu wakae nyumbani. Na tayari serikali imetangaza wakati wa application ni sasa.